السلام عليكم. يا وكايا تكاني رئيسي وإلى جيرا
la he empachinado pan y qué va a decir, ah, no, quiero que le hable. Y ahora sí le voy a decir, hasta yo no tengo que hacer la timo, hasta su jefe, que presidente, o ese Lili, y Ambachini, y Ambani, hasta Arma Mahamine, y a tocar caminichi. I'm going to go to the hospital. Wadaula Osman Azadi la jumu fili yaone ka timerite plasino au kamidwa mana na kaubalia director de cabinet wahai ile de mana imagine no sukani wa masi waneze sedili za henga sija wambani ije we manda ya bamdu ya hisa amba msona mtu katindawe kwa Hassan Saif simshukuria Mwenyezi Mungu na mtume no sukani wa masi wa neze sedili za henga sija ne masi wa akanga sina mwalinga sina mzwani na simatima wajoni sive wanangali utukufu ndo hanyu bosukani wa masiwa utukufu ndo hafu kwa Hassan Asmani akawone rais wa hema siwa ya mararo ya maore nyomba kimuifungua tuzuko abunge marhaba benji nane rais na mnikomono wanu wende rais wa hosukani wa masiwa ulio habasa yenu simkubali Nane porto parole ya hansiwa simkubali nane raisi ya kamanu bamdu manama mwanashi wangu ya laharuma yesi mayanzwani simkubali kai raisi wa kweli ngamaza kodi mwini mwangu ya danonise ya visi presida wangu sumaila hafidhu soi ngevanu abonge yabo ya daula kamili ngeonaoze habarizinu Mwenyezi Mungu najailie hata wala wa mapaya wanahangu ni hela mtungu. Sawa upia hondo wanahangu na zaya. Urugina wafu mwema gariyayo. Wabalia ho. Mwajuka na mipi ya insha Allah ta'ala biidhinillah. Sha ya minja kishangaya na ukaya wana warungu wanai. Yende hedi ya umalezi. Amjo walela mwajuka hondo jayi. Wasu mindu ni hangu hunu. Insha Allah ta'ala biidhinillah. Misiasi njiza wajeta sunokaya. Mwenyezi Mungu najailie kainu ya zia kweli. Ijodimisha. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.